Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Leo katika video hii nitakwenda kufahamisha jinsi ya kutumia Gmail account katika browser yako Chrome ukiwa ndani ya kompyuta yako. Kwa hiyo haina ulazima kuweza kuwa na simu yako ili kuweza kutuma email ama kuweza kuona emails ambazo utakuwa umepokea katika Google account yako. Baada tu ya kuweza kumaliza kuangalia video hii, utaweza kufanya mambo yote hayo ukiwa katika kompyuta yako. So nachukulia kuwa tayari umeshaunganisha Google account yako na browser yako Chrome, kwa sababu tayari nimeshaweza kufahamisha jinsi ya kufanya hivyo. Kwa hiyo una uwezo kuangalia kama hiyo Google account yako ipo connected na browser yako ya Chrome kwa kuingia ndani ya hiyo browser yako ya Chrome na kufungua, na ukiangalia hapa utakuta kuna icon hii inaonekana hivyo. Ukiklik utaona hiyo email address ambayo ipo connected na hiyo browser yako ya Chrome. Kama unavyoona hapa, mimi tayari email address yangu hapa naiona na jina la Google account yangu ni hili Ibrahim, naliona hapa. So baada ya kuhakikisha hivyo, basi ni tayari una uwezo wa kutumia Gmail account katika browser yako ya Chrome. So hapa utakuta kuna link mbili hapa, kuna Gmails na kuna emails. Sisi tutakuja kuingia Gmails katika video hii ya leo, ndio kitu ambacho kimetuleta hapa. Hakikisha upo na access ya internet. Utakapo click katika ile link ya Gmail, utaletwa katika page hii ya Gmail kama unavyoona, na link yake ni hii mail.google.com. Unaletwa moja kwa moja katika Gmail account yako, na hapa ndio interface ya mwanzo ambayo utaiona, ndio interface ambayo itakuwa rafiki kwako. Utakuwa kila ukiingia katika Gmail unakutana na interface hii. Hapo utakuta kuna emails mbalimbali ambazo utakuwa umetumiwa, zitasoma hapa. Kwa sasa mimi nipo na email moja tu hapa ambayo ni hii ya Google Community, na ni new, sikuweza kuifungua hii email kuweza kuisoma. Kwa hiyo utaona hapa kama wewe Google account yako umeifungua zamani na umeshaitumia sana, basi utakuta hapa kuna email nyingi zimejaa hapa. Utaziona zile ambazo tayari umezisoma, utaziona zile ambazo tayari hujazisoma, zitakuwa zimekaa hapa. So utaweza kuclick katika emails hiyo moja hapo ambayo unahitaji kuifungua, na itaweza kufunguka na utaweza kusoma. Kama mimi nimefungua hii email ambayo inatoka katika Google Community Team, hawa ndio walionitumia hii email na address yao ni hii inayotoka hiyo email, na subtitle ama tunasema ile title ya hiyo email ni hii, finish setting up your new Google account. Na nimeelezea email hii kwa sababu sio muda mrefu nimeweza kufungua hii Google account ya Ibrahim, ambapo nahitajika kuweza kumalizia setting ya hii Google account yangu ambayo nimefungua, na ndio maana amenitumia hii email hapa. So utaweza kufungua, utaona kama hivi. Kwa hiyo kama una email zako umetumiwa, utaziona hivi. Kama kuna picha, files mbalimbali mtu kashare na wewe, utaweza kuziona na utaziclick na utaweza kufungua. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kufungua email yoyote vile na kuweza kuisoma. Na huku juu kuna icon mbalimbali huku ambazo zinafanya kazi mbalimbali. Hii icon hii najua ni maarufu, tulio wengi tunaifahamu. Ukiweka tu mouse yako inasoma delete, maana yake kama unahitaji kuifuta hii email ambayo tayari umeisoma hapa, kuihitaji tena, una uwezo tu wa kuclick hapa delete ili kuondoa wingi wa hizi email. Sometimes email zinakuwa zinajaa sana, zinachukua space ya drive yako ya Google account yako. Kama email haina faida yoyote, just umeshasoma na umeshatambua kitu ambacho mtu kakusudia kukwambia, basi unaweza kuclick hii icon ya delete ukaweza kudelete, ama una uwezo pia wa kuweza respond hii email. Unaona, ukaclick hapa reply, ukaweza kuandika hicho kitu ambacho unahitaji kumjibu huyo aliyokutumia email hapa. Kwa ukaandika okay, I will do it later. Okay, unaweza ukaandika hivi okay, I'll do it later. Then ukachagua kama una files ama pictures ama kuna audio yoyote, video unahitaji kutuma, unaweza kuattach files hapo. Ukaklik hapo, kapelekwa katika kompyuta yako, ukaenda kutafuta hiyo picha ama hiyo audio ama hiyo video ama hiyo document iko sehemu gani katika kompyuta yako, na ukaweza kuiselect na ukamtumia huyo mtu. Ka click open, ikaweza kujiattach hapa. Kwa utakapo send hii email yako kuweza kurespond, itatumwa na hiyo file ambayo umekuwa umeattach. Hivyo ndivyo kwa haraka jinsi ya kuweza kureply email ambayo utakuwa umetumiwa na tayari umeweza kuisoma. Lakini mimi sihitaji kuweza kureply hapa, nitaachana nayo, so nita delete. Okay, so acha turudi nyuma hapa, turudi katika home interface yetu ambayo tunakuta kuna emails nyingi tu ambazo zinakaa hapa, zilizotumwa na watu mbalimbali na kampuni mbalimbali ambazo utakuwa umesubscribe kwa kupitia hiyo Google account yako.
So ina loading hapa, unaweza refresh hapa. Okay, ukarudi nyuma kupitia huku, then ikawa tayari. Sasa hivi ukiangalia hii haipo bolded kwa sababu tayari umeshaisoma hii email. Lakini ikiwa bolded maana yake hiyo email bado hujasoma na unaweza kuisoma. Una uwezo pia wa kuhighlight hapa ukaona unalitoa hizi icon ambazo tuliziona ndani kule nyingine. Unaweza kudelete, unaweza ukaarchive, unaweza click hapa mark as unread. Kuna emails ambazo pengine unazijua huhitaji kuzisoma na unahitaji zisome hapa kama tayari umeshazifungua umezisoma. Kuna click hii tu mark as unread na tayari ile email inakuwa tayari kama imeshasomwa. Umeona inakuwa hivyo. Vile vile una uwezo wa click hii snooze. Kuna vitu vingi hapa kama unavyoona. Tukisema tuviongelee leo kwa siku hii ya leo katika video hii basi itakuwa hatutovimaliza na tutakuwa tunachokeshana. Kwa hiyo cha kufanya comment katika section ya comment hapo chini kama unahitaji kuweza kufahamu kiundani kabisa jinsi ya kutumia Gmail account, basi nitakuja kufahamisha kipengele kimoja kwenda kingine. Lakini leo acha tumalizie katika sehemu hii ya kuweza kutuma email. Kama nilivyotangulia kusema awali, nitakufahamisha jinsi ya kutuma email. Ukiachilia ile kurespond hapa, ukiklik hapa na kuweza kureply hapa, kurespond huyo aliyekutumia, kumjibu ama kumtumia kumattach files mbalimbali. Ukiachilia hapo, pia kuna jinsi ya kuweza kutuma from the scratch emails. Pengine hutaki ureply, just unataka umtumie wewe mtu email ambaye hajakutumia email hapa. Vipi unaweza kufanya hivyo? Unaweza kuja huko katika hii compose, ukaklik hapa likaja box kama hili la kuweza kutuma message, ambapo hapa linasomeka new message tu. Hapo utaandika address ya huyo mtu ambaye unahitaji kumtumia. Mfano mimi nahitaji kumtumia, let's say Muhammad Hafiz. Nahitaji kumtumia huyu. Okay, muhammedhafiz.brand nahitaji kumtumia huyu. Then baada ya kuweka hapa huyo mtu ambaye unahitaji kumtumia, utaweka ile address yake. Inawezekana tayari ameshakupatia ama unaifahamu, kwa hiyo utaweka hapo. Subject, ile title ambayo unahitaji ikae pale juu kabisa, utaandika pengine mimi hello Mr. Hello Mr. Muhammad, ndio nahitaji ikae pale juu kabisa mwanzo. Then mundani utaandika hicho kitu ambacho unahitaji kumwambia, kukielezea, ama kuna mambo yote ambayo unahitaji kuandika hapa yaone, basi utaandika hapa. Subscribe channel yako, penda kile unachofanya. So nahitaji kumtumia ujumbe huu hapa, nimesubscribe channel yako, napenda kile unachofanya. Then nahitaji kuattach some image, kwa utaklik hapa katika attach files, utakuja kuchagua hiyo image ambayo unahitaji kuiattach. Mfano mimi nitachagua hii open, kwa nitaattach image hii ambayo tayari hapa imekaa na size yake ni hii kilobytes E414. So baada ya hapo una uwezo wa kuswitch between different signature, ukachagua hapa wanakuwekea kuweka signatures. Unaweza kufanya hivi. Kuna options nyingi hapa, tutakuja kufahamishana nyingine katika muda mwingine kama mtahitaji kuweza kufahamu zaidi. So baada ya hapo una click tu hapa send. Ukiangalia hapa kuna kiaro kimeelekea chini ku schedule send. Pengine unahitaji kupangilia isiweze kutumwa sasa hivi, itume baada ya masaa 5 mbele. Una uwezo wa kuschedule hapa, unaweza kufanya hivyo. Lakini mimi acha niitume hii. Kwa hiyo tayari nimeweza kusend na tayari ile email ambayo nimeandika imeshatumwa kwa Muhammad Hafidh. Na vipi utaweza kuona zile email zote ambazo umezituma kwenda kwa watu wengine ama kwenda katika address account nyingine? Unaweza kuja hapa katika sent, ukaweza kuona email zote ambazo umewahi kuzituma hapa na bado hujazifuta. Basi ukaona kama hii tayari nimeituma hii, hello Mr. Muhammad, nimesubscribe channel yako, akenda anaiona inaonekana kama hivi katika email account ya Muhammad Hafiz. Kwa mfano acha niingie katika email yangu ya Muhammad Hafiz ni kuoneshe kitu hichi. Kwa mimi nitakuja nitaingia hapa, nitaingia katika Gmail account yangu. Nitaona hapa email ambayo imetumwa ambayo inatoka katika huku katika account ya Ibrahim. So nitaingia hapo, umeona hii hapa imekuja inaonekana hivi. Nikifungua hapa tayari naona ile SMS ambayo imetumwa na nimepokea kutoka kwa Ibrahim Hafidh.
Umeona? Na naona hapa kila kitu chake, naona email address ambayo imetoka hiyo email, naona jina la huyo mwenye hiyo Google account. Kwa hiyo na uwezo wa kureply hapa, ambia asante sana na tupo pamoja, share kujifunza. Okay, share na wengine wapate kujifunza. So nimereply kitu kama hichi, kwa na reply natuma kwa Ibrahim Hafiz kutoka katika Muhammad Hafiz. So nita send, then nikija katika Google account yangu Ibrahim Hafiz, nikirudi hapa katika Gmail yangu nikirefresh, itakuja ile email kutoka kwa Muhammad Hafiz, itakuja itasoma hapa. So nikija nikiangalia hapa message sent. Okay, so kama message imetumwa, nikija katika maoni tayari imeingia hapa Muhammad, hello Mr. Muhammad, hii SMS nikiklik hapa imekaweza kurespond Muhammad Hafiz, naona hapa asante sana na tupo pamoja, share na wengine wapate kujifunza. Unaweza kuendeleza maongezi kwa kuklik hapa reply, ukaweza kufanya hivyo. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutuma email kwa kuklik tu hapa, ukaja huku ukatengeneza email yako, ukaattach files mbalimbali na ukaweza kumtumia mtu. Nadhani umeweza kujifunza kitu hapa, japo ni kidogo, lakini umeweza kupata idea jinsi gani ya kutuma email na kuweza kusoma emails katika kompyuta yako, katika browser yako ya Chrome. Kama unahitaji, narudia tena, jinsi ya kutumia hii Gmail katika kompyuta yako kwa undani zaidi, na tuje tuongelee vitu vyote hivi ambavyo unaviona hapa. Kama unavyoona ni vitu vingi, basi usiache kucomment na kulike video hii, ili niweze kukusogezea mafunzo ambayo tutakuja kuongea kwa kina vitu hivi vyote unavyoviona hapa. Kwa leo tuishie hapa, asante sana, nisikuchoshe. Share na wengine wapate kujifunza. Subscribe my YouTube channel kama bado hujasubscribe. Tukutane katika video itakayofuata.